ndio tunasukuma maneno ya server sana, watasema okay hiyo server tu interfere nayo kwanza, alafu ndio sikuja sasa anaona pressure imekuwa mob. Kama ni server tunataka atasuruta atakuja kusema tutawafungulia server. The best thing Mr. Raila Amolo Odinga, the real president of Kenya, what you should do, ask the Safaricom company to give you the logs. Safaricom wako na kile kitu jila ya Safaricom, hakuna mtu anaweza interfere nayo. Ruto is very tricky. Eh, you are very sharp, but Ruto iko very tricky, Mr. Raila. Wewe ni mlinzi hatari sana kwa usalama.